Tunakushukuru Mheshimiwa Joketi. Yaani usiishie hapa, mambo ni mengi sana. Wanawake wa Korogwe sasa hivi nafikiri tutapumua kwa sababu tulikuwa tuna stress. Lakini ujio wako Mama Joketi ina maana tutakuwa tuna raha kila siku. Kwa hiyo kwa niaba ya wanawake wenzangu lakini halmashauri yangu ya Korogwe, tunakushukuru kwa ajili ya event. Tunaomba uendelee usiishie hapa. Asante. Tunajua pale Magunga tuna jengo la dharura la kupokea wagonjwa wa dharura. Jengo zuri kabisa la kisasa ambalo limekamilika na linaanza kutoa huduma. Zote hizi ni juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya jemadari wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuletea watu ambao wanakimbizana na wanaendana na spidi yake. Mheshimiwa Joketi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa moyo wangu nipende kukupongeza. Umekuja ndani ya muda mchache, lakini maono yako na maono ya Wanakorogwe, sisi kama Chama cha Mapinduzi tukiwa wawakilishi wa wananchi, tunasikia wananchi wanafarijika sana na uwepo wako hapa. Ndani ya muda mchache umeshafanya matukio makubwa zaidi ya matatu au manne. Kwa hiyo hii tunaiona Korogwe itavyozidi kwenda mbele ya safari. Ninachoomba kina mama, tuendelee kumtia nguvu mkuu wetu wa wilaya, azidi kutupambania na azidi kutimiza ndoto za rais katika wilaya hii. Tukimteza nguvu atarudi nyuma, mambo kama haya hamtayaona. Gharama za upimaji wa afya pamoja na serikali kupambana, lakini bado zinakuwa kidogo, maeneo mengine zinakuwa na ugumu. Lakini Jumapili pale tutakuwa na huduma mbalimbali. Tutakuwa na upimaji wa VVU, afya za wajawazito, shingo za uzazi, utoaji damu na kila kitu, ama sivyo? Hizo huduma ukizikombaini kwa pamoja, ukienda wewe mwenyewe kama wewe, inakuwa shida kidogo. Lakini Mheshimiwa Joketi ameona kuna kila sababu awaletee wamama wa Korogwe huduma hii waipate mikononi mwao. Kwa hiyo ni fursa, kina mama, msichezee, jitokeze kwa wingi siku ya Jumapili, tuje tuunge juhudi za Mheshimiwa DC katika kuletea maendeleo na katika kupunguza adha changamoto za afya katika wilaya yetu.